Kari wede, amin si hamiraya,
parinom. Harga masih mahal kaya kata mandi ini nama nama harus butuh yang mahal tapi ada sih. Kemarin so hamara ini madam Kasim bin Ali Abdallah. Harga masih mahal kaya kata mandi madam Mahalima Burhan yang rumah mahal masih nauni wasa ini nama nama harus. Maria mumsaidie mubari alitamani nini na bwana harusi wasinauniwaza watukuzaji wengine hadie ya yesho neswele madamu atushie barshi barge basi umatukuzi ya watamani ya nini na bwana harusi mwamu atukuzi shulino hadie ya yesho neswele benali mwamedi mse arge basi ya baraka ya watamani ya nini na bwana harusi neswele madamu ambimu chambaye neswe ni madamu baka msengie habi ya kenshi wei meswe mbundi kali kosi ujua hapapada ja harge masimabar kayami ya tamanie nini na wana harusi na nefami itoni jimla haria ni mziri siliza shoko meswe fuhat ahmada abu yopari harge masimabar kayami ya tamanie nini na wana harusi mahahe papa fuad mwana hahe abie ya zibi zingine neswe mkudin ali kawo sikuwa papa na jaha mara ya saya arge masi ya baraka yami ya tamani ya nini na mwana harusi ya nurusha hahe Fatima Adam na mwana hahe ya ria ni zibi zingine neswe mramaji burhan arge masi matuku ya mwana tamani ya nini na mwana harusi neswe ni madam na swe mwamel neswe ni madam wadhiri ye famitoni nani le jiji la basa habie ya yashiri wei Hussein Mohamed kwa siku kwa hatigana imupari arge basi ya baraka yami ya tamangie nini na wana harusi hadija Hassan imupari hadifeo matewe na mbezi ni wanga sija hodanga ukaya ikamra roha bali ya ukaji wadara ya basi akayana yang mana kita kaya jasa jiwa dan tiada jiwa, tujuh jiwa yang besar. Apa saya nu? Esok kita untuk kerja pada kami dan ini sepasir ini yang urara ya. Bagaimana wasbo? Oh, God.
Sisa san
so asili wane makawa matukufu ya ujaya juwe wana harusi habari ilinu ndele fule rile atendelo anewa nashwa wana harusi ikaunga mwono weisi tihali mkwamu hali abashia hali wanduwa mkawa bali ya fule rilu ahujawa juwe meswe Ibrahim hali humadhi ariali zibizisa kambucheni woi wanduwa nashwa wana harusi Siti Ali, Mkwamu Ali, Abashia Ali. Bawa la Bili, Ampariso wei, Madam Ben Ali Mohamed Hussein, Nefami ya Mohamed Hussein, Fatia, and Madam Ben Ali Mohamed Hussein, Nefami ya Hane, Thank you.
Thank you.
Madam, I am a woman who has a war against the American and the Tamania,
Vamos imaginar.